Ah, vipi Msomali Mlevi? Nzuri sana bana. Karibu Kitu. Asante. Eh. Bana na kusagusa hiyo Kitu unatoa sauti nyingine? Eh, yeah, na burudika tu hapa na piga Mugithi. Na Mugithi. Eh. One man guitar. Nimetoka safari mbali. Yeye na one wait man gu. Hmm? Unahitaje hiyo Kitu? Hii ni one man guitar. Mugithi. Sasa, ngoja. Na pega kidogo nasikia. Hapa unakusa vipi na kusikia hii sauti nasikia na natoka sasa wewe ukitaka nikufundishe mimi nitakufundisha sina shida. Kama wewe utanipatia kitu kidogo tutaelewana. Kama ni kangombe kamoja unipatie kangombe kamoja tutaelewana tu mpaka ujue wewe ukicheza. Hata ukitaka Kisomali utakuwa unacheza Kisomali. Sasa ushika na siku ngapi? Nategemea na bidii yako. Kesho naweza kujua nani. Hata kesho kutwa. Hata ukienda huko Moyale utakuwa unawapigia. Hiyo nyimbo hata kama ni ya Kisomali. Hii siwezi kujua hii pengine kama ni ile nyingine napiga baluti hivi. Mimi nikikufundisha hii. Mimi nahakikishia wewe utajua tu. Hii hiyo key inaitwa C. Key C. Key C. Eh. Bana sema hiyo key C ni ile watu wa huko. Sio Kisii. Sio Kisii ama Kisumu. Ki si inaenda hivyo. Umeelewa? Umeelewa? Sasa hivi dole. Unaenda paka nini? Hivi dole nashika hivi. Ngoja. Wacha kierere. Kaa tulia nikufundishe. Kitu unakaa ni ngoja nikufundishe. Nadhani kama kitu kingine ya kushika ya kutupa makombora, ingine tunatumia na watu wengine kule. Hii. Ngoja kwanza. Tulie kwanza relax. Alafu hiyo vidole yako acha kukaza. Acha kukaza hivi. Hii kitu ni rahisi. Relax. Ora angalia. Hii kitu kama niliona babu yangu ukipiga nyingine inaitwa ile anapiga hivi. Yeye anashika hivi. Alafu unafanya hivi. Sasa hiyo mnapiga ya babu yako si gita. Hiyo nyingine vitu vingine hata sijui inaitwa nini. Sasa wewe fanya hivyo. Acha. Huko hakuna nini. Hakuna kitu yako umeweka. Najua unaweza kufanya kitu kingine kutoke burukenge. Sasa umeona nini? Hii kitu. Sasa wewe kama unataka nikufundishe gitaa. Acha. Na mimi tuelewane. Tuelewane kitu kimoja. Mimi nataka unifundishe Kisomali na Kiarabu. Kisomali? Eh, na Kiarabu. Na Kisomali uweze kujua. Kisomali uweze kujua. Ora. Kisomali Kiarabu nakufundisha. Lakini Kisomali? Sawa, mimi nakufundisha gitaa na wewe unifundishe Kiarabu. Ngoja mwanzo mimi napiga. Sasa wewe ngoja acha hiyo. Hii kidole acha nayo. Hii Wewe. Hii kitu ni rahisi. Sasa wewe tutafanya hivi. Angalia. Tutafanya hivi. Hii hizi waya. Tuzichemshe vizuri ukunywe hiyo supu. Unatajua? Wewe utajua. Sawa, ukuje siku nyingine nikuchemshie supu ya waya ukunywe, alafu sasa nikufundishe. Hapo utajua hata sitakufundisha siku nyingi. Si ni sawa? Bana hiyo ni ya kuua. Leta hii nyingine kufundisha hii nyingine ya kugusa hivi. Lakini hizo vidole zako hizo. Hivi vidole zako. Unajua hivi vidole kwa sababu ya kukamua. Kukamua hivi na kuwa hiki vidole yani. Sasa mimi flexible. Si mimi najua kucheza gitaa. Yeah. Si nimekuelekeza. Sikukuja siku fulani. Tuelewane ni siku gani utakuja. Ukuje bila haraka. Ukuje na ngome zako, ukiwa umefunga umelisha asubuhi ukuje saa 8. Hata siku hizi tumekuja na kitu kingine ya kufunga gombe purpose. Kuna pamba nyingine natoka huku sehemu nyingine ya Dubai. Nafunga gombe. Wewe nakuja naweza kuja nao unagabuacha hapa na kulala na asubuhi unakuja kama hajaharibu hapo. Oh sawa. Sasa fanya hivi. Mimi nataka unifundishe Kiarabu. Sasa Kiarabu nataka nikufundishe nini? Kuna hii nasikia anga kama asubuhi kwa msikiti nasikia kitu kama hizo. Sasa wewe mnasema nini hapo? Nasema lakini hiyo kitu huwezi kujua. Ura? Kuna moja na sisi nasema Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi rabbil alamin. Hiyo kitu huwezi kujua. Ura, angalia gombe yangu iko balingine. Iko balingine. Kuna mzee mwingine mtaa. Mimi kuna nyingine ile nyinyi mnaomba ile maombi ile. Hiyo nataka kujua sana hiyo maombi. Nataka kufundisha lakini tunasema Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Goja. Abu anza tena. Nataka nirudie nyuma yako. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ha? Business na business wa rahani wa Ibrahim. Ha? Si nimesema vizuri ama Bismillahirrahmanirrahim. Businessman in Ibrahim. Sawa, angalia. Atakufundisha. Mimi nimalizie tafadhali. Hiyo mimi tunaona mimi ninashika zika mawe kitabu na kavidole hivi. Ah, nifundije tu tafadhali. Angalia. Wewe naona siku nyingine na natafuta ile mtu. Mimi fundisha mimi atakufundisha. Ile mzuri. Ile niliacha. Nimefanya machunguzi yangu, nimechunguza na kugundua wanawake nyingi ya bali hii. Na kula ugoro. Sitaki. Yule hata aliyenakwenda kanisani. Sasa mimi nataka wewe hata kwa utakuwa unasaidia kukamua ng'ombe, hata kwenda huko malishoni mtaenda pamoja. Sawa, angalia. Wewe. Ngombe nenda kuangalia. Inyo aga.